Mtoto anaanza kuwa na afya kamili tangia akiwa tumboni. Hivyo mama anatakiwa awe makini kuhusiana na chakula na kile anachokunywa tangu akiwa mjamzito, na baada ya hapo awe makini kuhusiana na kile anachompa mtoto kula, kunywa pamoja na mazingira yake kwa ujumla. Afya kamili ya kiakili, kiroho na kimwili inatokana na matumizi sahihi ya lishe, chakula kwa ujumla. Hivyo mama kama muhusika anatakiwa ajifunze kwa kina na kutendea kazi hasa kwa upande huo. Wazazi wachague kumcha Mungu. Watakapokuwa wamemcha Mungu watafanikiwa kumlea mtoto katika njia impasayo. Kama vile Mithali 22 inavyotuambia kwamba mama anatakiwa amlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunawalea watoto katika misingi sahihi ya ulaji, unywaji, na hatimaye watoto hawa wataweza kuambukiza jamii inayowazunguka kuhusiana na maisha bora waliofundishwa kutoka kwa wazazi wao. Kwa kweli nilipata kitu cha muhimu sana kwamba jinsi tunavyotunza familia tunakosea kwa sababu hatukai nao, hivyo watoto wetu wanatuogopa kwamba hawa sio rafiki zetu. Lakini tunapokaa nao kwa urafiki, tunawakaribisha karibu kabisa, wanatuelewa na kisha wanatuambia shida zao. Kwa kweli haya maombi ya leo yameweza kunisaidia kwa sababu tumeweza kujifunza namna mbalimbali ya kuweza kuwalea watoto wetu ili hata watakapokuwa wakubwa waweze kuishi katika maisha ambayo wanatakiwa, waweze kumpendeza Mungu pamoja na binadamu. Na pia tumeweza kujifunza mambo ya familia, namna gani sisi kama wanawake tunatakiwa tuishi katika familia zetu. Na kitu kingine ambacho kimenifurahisha zaidi ni kuhusiana na masomo ya afya na lishe. Wakina mama wakiwa na nguvu ya maombi, wanaombea vijana, watoto, viongozi wa kanisa, mipango na kazi za kanisa, hata misheni kwa ujumla. Roho Mtakatifu kupitia maombi kama hayo huwasikia na kanisa linakuwa salama. Ambacho nitaka kuambia wanawake wenzangu wa Mbeya Kati, tunapoitana kwenye mambo ya kiroho wasikose kufika kwa sababu yana manufaa kwao. Moja, watajifunza namna ya kuishi na familia zao. Pia watajifunza namna ya vyakula vya kisabato vinavyotakiwa. Na endapo hawafiki, watakuwa wanaangamiza familia zao. Kwa hiyo niwaombe wanawake wenzangu wa Mbeya Kati, tunapoitana tuwe na moyo wa mwitikio kufika kwenye matukio kama hayo.